mwanzo kupenda Kiswahili kilifanya mimi nikapata kazi Radio Citizen. Ndio nikawa naenzi sana vipindi hivi vya Kiswahili. Nimekwenda uwanjani, ilikuwa inacheza Kenya na Cape Verde. Kumbuka ile mechi Kenya, Dennis Oliech amefunga goli, tukaenda AFCON. Sasa katika majaribio yale, kwa na mzee wangu alisali manga pale na Jack Oyo, akanambia nitoe maoni wakati huo nipo chuoni kule KMC. Amini usiamini, alikuwepo pia Fredo Bach Machoka. Baada ya kusikia sauti yangu akauliza kijana nani anafanya nini, akaniita na akanambia niandalie proposal ya kipindi cha Kiswahili. Na nikamwandalia proposal, ndio ikawa Bahari ya Lugha, tukaanza nayo wakati huo. Wanafurahi sana mpaka leo nikiingia kwenye mitandao yangu. Wanafunzi sasa hivi ni walimu, watu na familia zao, wanahongera, wanasema kwamba hawakuwa wanapenda lugha ya Kiswahili, lakini kutokana na vipindi vyangu hivi vya redio walikipenda Kiswahili. Wengine walikuwa wanalenga kuwa wahandisi ama madaktari, wakapenda labda utangazaji na ualimu. Na nafikiri ni mambo ambayo kwamba nikiaona yananipa msukumo kukipenda Kiswahili. Na nikiwa mdogo nilikuwa nasikiliza kipindi kama cha maswali kwa wanafunzi cha marehemu Bilomada. Ndio baadaye kuondoka nikawa nasema ni kwa vipi tutaendeleza lugha ya Kiswahili. Na kama ulivyosema, tukawa na kitengo cha Chemshabongo, kuna kitengo cha Vikorombwezo, mwangaza wa lugha, na nawahoji magwiji mbalimbali, watangazaji mbalimbali. Leo nilikuwa naye PLO Lumumba tukizungumzia ile jinamizi la ufisadi kwenye kipindi. Kwa hiyo nafikiri kinachonisukuma ni kwamba nikikutana na mtu anambia Hasani bwana, nilikuwa sikipendi Kiswahili lakini ulifanya nikakipenda. Na hata nikitembea katika shule nikitangamana na wale watoto, wanawahimiza na nafurahi sana, najaribu kuona miaka 5-6 ijayo. Ndio lengo lilikuwa na kipindi kama hiki, lakini amini usiamini, mipango ya Mwenyezi Mungu, kutokana na vipindi kama hivi, mashirika mbalimbali ya uchapishaji nimeweza kuwachapishia vitabu mbalimbali, kazi mbalimbali za fasihi, na mwisho wa mwaka unakwenda unapawa mrabaha. Wewe unafikiri mtaacha kipindi kama hiki wewe? Hasa umeweza zungumzia kusana masuala ya Kiswahili. Unaona kwamba Wakenya kwa ujumla hawaipi Kiswahili uzito na thamani inayopaswa kufaa. Na nafikiri ndio vita tunapigana navyo kila siku katika kipindi. Na Wakenya tumezoea kuona kama kipindi cha kampeni zile za uchaguzi. Ama utaona katika mchakato mzima wa jopo hili la BBI. Wanasiasa wakienda kule mashinani, wakati wanataka yule mwananchi awapigie kura ama apitishe jambo lao, wanazungumza lugha ya kwao, kile Kiswahili. Lakini wakija masuala ya kikazi na kiserikali katika afisi Nairobi na bungeni, mbona Kiswahili hawakizungumzi? Mpaka kinapigiwa kelele. Tanzania ukitembea sasa hivi, kila wizara, kila ofisi, kila idara, maandishi yamefanyiwa tafsiri. Huku kwetu zinafanywa tafsiri upogo upogo. Nenda uwanja wa ndege, nenda SGR, uone walivyoandika kuhusu social distance na masuala kama hayo. Kwa hiyo nafikiri ulivyosema ni swali zuri sana nafanyika, lakini tusikate tamaa. Tuendelee kuwasukuma, tuendelee kupigana nao, na mambo yameanza kubadilika. Na utaona hata BBI kwa mfano, hii ripoti ya BBI hatujaona nakala ya Kiswahili. Ndio maana mbunge ulimwona mbunge wa Kilifi Aisha Juma alikuwa anasemaje, kama hakuna nakala ya Kiswahili hawajalenga sisi. Wamelenga wasomi kama Obura kule Horizon TV. Kwa hiyo nafikiri ambaye yeye ndio Kiingereza kimepuuzwa, lakini tusikate tamaa. Ukilinganisha miaka 10 na sasa, nafikiri hatua ipo imepigwa. Nakumbuka wakati fulani nikienda kumhoji waziri wa michezo wakati huo nikiwa mwanafunzi katika taaluma hii, baada ya kuzungumza nikamuuliza, waziri, kwa kifupi umesemaje kwa Kiswahili umesemaje? Akasema, we nenda bwana wafanye tafsiri na ukalimani huko bwana. Lakini tusikate tamaa. Tusikate tamaa. Mambo zuri sana.